Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaarifu tume kuhusu uwepo wa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo la Mbarali lililopo halmashauri ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Nafasi hiyo wazi imetokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Francis Leonard Mtega. Mheshimiwa Spika ametoa taarifa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Aidha, tumepokea taarifa kutoka kwa waziri mwenye dhamana za mitaa akitaarifu juu ya uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 6 za Tanzania Bara. Waziri mwenye dhamana za mitaa ametoa taarifa hiyo kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 13 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa sekta za mitaa sura ya 292. Kutoa taarifa hizo leo tarehe 5 mwezi wa 8 2023, tume kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 37 kifungu cha kwanza B cha sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 243 na kifungu cha 13 kifungu cha 3 cha sheria ya uchaguzi za mitaa sura ya 292 inatoa taarifa kwa umma kuhusu uwepo wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Mbarali na madiwani katika kata 6 za Tanzania Bara. Kata za usiku na uchaguzi huo mdogo ni kutoka halmashauri 6 zipo katika mikoa 4 kama ifuatavyo. Mkoa wa Dodoma, kata itakayohusika na uchaguzi ni kata ya Nara iliyoko halmashauri jiji la Dodoma. Mkoa wa Ruvuma, kata itakayohusika na uchaguzi ni kata ya Mfaranyaki iliyoko manispaa ya Songea na kata ya Mtiangimbole iliyoko halmashauri ya Madaba. Mkoa wa Mwanza, kata itakayohusika na uchaguzi ni kata ya Mwaniko iliyoko halmashauri ya Misungwi. Mkoa wa Kilimanjaro, kata zitakazohusika na uchaguzi ni kata ya Old Moshi Magharibi iliyoko halmashauri ya Moshi na kata ya Marangu Kitoo iliyoko halmashauri ya Rombo. Ratiba ya uchaguzi mdogo utakaofanyika ni kama ifuatavyo. Moja, zoezi la utoaji fomu za uteuzi litafanyika kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 hadi tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Uteuzi wa wagombea katika uchaguzi huo mdogo utafanyika tarehe 19 mwezi wa 8 2023. Kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023 hadi tarehe 18 mwezi wa 9 2023. Siku ya uchaguzi itakuwa tarehe 19 mwezi wa 9 2023 ambayo itakuwa siku ya Jumanne. Tume inatumia nafasi hii kuvikumbusha vyama vya siasa, wagombea na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia katiba, sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo ya tume yatakuwa yanatolewa katika kipindi cha uchaguzi mdogo. Asanteni kwa kunisikiliza.